Wadau tuliuliza Cuba kama wako na beef na US. Wakasema Havana. Navunja mbavu. Mame, Ya Mkurugenzi Diastories kama K maze. Na ukiona Mkurugenzi amepiga nguo za kijeshi, jua anayepita mbele yako mtukufu Mkurugenzi ni mwana kasheshe odari. Anasimamia kitengo cha udaku. Fire bin mzuka man. Mko fresh, mko swadakta? Nice. Mkiwa sawa pia mimi niko sawa na furahi. Leo nimesema wacha niwapige na ka cocktail kadogo tu. Usually napigaga story moja from beginning to the end, lakini leo nataka nichukue tuwili tudogo niwatengenezee kitu. Nichukue tuwili tudogo niwatengenezee kitu safi. Yeah. Anyway, story ya kwanza nitawapeleka moja kwa moja mpaka nchi ya Amerika, United States of A. Pale, in fact, tusiende, shuka hiyo ndege. Shuka, toka airport, rudi kwa nyumba. Yeah, go back home. Nimeenda haraka sana kuliko vile inafaa. Tuanzie nyumbani. Tuko hapa Kenya. Siku na tarehe, sijui. I don't know. It's not relevant to the story. But kuna familia hapa wamefurahi sana. Ni watu wanamcha Mungu. Mambo ya kanisa wameweka mbele. Na wamekuwa wakishiriki pale kwa kanisa sawa. Wamepokea baraka huko kweli. Hii familia wako na mtoto wa kike. Amepiga pale kidato cha 4. Amemaliza form 4 sawa. Anangoja kuingia wapi? University. Lakini Mungu ameonekania. Msichana alipiga application kwa university fulani ya Kikristo. Iko mahali panaitwa Atlanta, Georgia. Na Mungu ni nani? Application yake ikakubalika na akapata nafasi katika chuo kikuu cha Kikristo huko. University of, I think Atlanta, if I'm not wrong. Some school in Atlanta. So of course bana, kama ilivyo desturi wakati huo mtu wetu akiitwa kwenda nchi ya ngambo, kwanza tunaita harambee. Tunachanga mambo sawa, tunamtafutia tikiti, pesa ya upkeep, nini, mambo swafi. Of course ni familia ya kanisa, so akaombewa na kushukuru Mungu sababu thank you Jesus. Hallelujah. Huyu ndio anakuja kututoa kwa ngori huyu msichana. Tunataka tumsukume hiyo shule ya Kikristo huko Atlanta. Aende aokote maarifa. Akuje atutoe kwa ngori kama wa Kenya. Mambo ilikuwa mufti. Na wakamuombea sawa. Wakampakia suitcase sawa. Na akasindikizwa na halaiki ya watu mpaka airport. Sijui kama bado siku hizi watu wanafanyaga hivyo. Hiyo wakati ilikuwa ukisafiri kwenda majuu, it is everyone's affair. Tunakomboa basi kutoka Keroka, tunajaza. Tunakuja mpaka Nairobi, tunakusindikiza mpaka JKIA. Uende upande ndege na tukae tungoje twende mahali panaitwa Waving Bay. Tungoje ndege yako i-take off, tukuinulie mikono pale kwa Waving Bay, tukuambie kwa area kuonana. Asif unatuona na utuoni, lakini tusikii vizuri tusipokufanyia hivyo. So mambo ikakuwa sawa, watu wakakuja wengi vizuri, wakafika pale, wakamusindikiza, akaingia pale kwa gates na akaelekea, wakaenda kwa Waving Bay, ndege yake ikatoka na wakampiga mkono wa buriani. Wakimwambia kwa heri ya kuonana, enda soma, kuja ututoe kwa noma. Magic Senga bana, utakubali hiyo rhyme ipotee hivyo? Do something. Motif on the beat, do something. Now, msichana akawasafiri sawa.
akaingia mtaa za Atlanta. Kufika pale Atlanta akapata Mungu ni mwema, msichana ambaye walikuwa wanashare na yeye room ni Mkenya. Mambo mufti. In fact akajulisha wazazi wake, niko mepata Mkenya hapa mazee mzuri sana, in fact tunashare room. Ni mtu wa nguvu. Wazazi nice, wakafurahi sana. Mambo iko sawa. So msichana akaanza maklasses zake nini, but ukiwa huko nchi za kigeni unajaribu kucheki kama unaweza reach out to any other Kenyans in the vicinity. Bana, the more the merrier, mkiwa wengi mambo iko safi. Katika pilka zake anagundua, toka hapo Atlanta, ingia mtaa fulani inaitwa Texas. Kuna nani? Kuna kikosi cha wasichana ambao alisoma nao shule ya upili, high school, wako huko. It's another reunion in Texas. Lazima tuangalie vile tutafika hiyo Texas maze. So wasichana pale wakapanga ka get together nini, wakamwambia ni aje mtu wangu, tunakutana hapa siku fulani nini, tutakuwa wote wale wase tulikuwa hiyo high school na tuko Texas. So kama wewe unaweza, finya ndege haraka kutoka Atlanta, come through maze, tujienjoy nini, usikie fiti. Msichana kadai iko sawa. Hiyo tunafanya very fast. So siku ikafika, wasichana wakaorganize pale, get together kasafi, wakamrushia ripoti, alikuwa kwa ndege teke. Akielekea wapi? Texas. Very nice. Msichana ameenda, amewasili Texas, warembo wamekuja wamemchukua pale, wamempeleka Maskan. Mazee, the life. Kumbe shule ya Wakristo pale Atlanta wajui maisha. Huko tu ni kuvaa skirt refu na kusoma vitu boring. Texas. Parambulating is happening wena. Wako huko kwenye vinywaji, mziki, majamaa like this. Anashindwa wana, wewe umevaa kama Lejo Maria because of why? Pigwa hapo kadress kadogo, sikia vizuri hata wewe, kwani iko nini? Akaangalia maisha akasema yes, this is it. Hii maisha hapana mbaya. Hii ni safi. Akarudi Atlanta shule, lakini at the back of a mind anajiambia, bana, mi Atlanta hii hapana, sioni hata nikiweza nayo. Ile maisha iko Texas. Mufti inaweza. Before long alikuwa ameshaambia huyu rafiki yake wa hapa Atlanta, mtu yangu, kuna watu wangu wako pale Texas, wanachachisha. Naona wacha tu nikimbie Texas niendelee kuishi nao. Sababu hapa Atlanta hii maisha yenu ya siwezi. It's too much wena, too much. So roommate akaambia ina mambo, kama umepata Wakenya wengine huko, ni sawa. At least najua utakuwa safe. We enda jinice, enda ujibambe huko. Teke, msichana akapack virago, akaenda Texas. Aende atafute shule ingine huko, aingie nini, of course afanye kazi hapa na pale, aweze kuraise school fees. Unajua uzuri hizi countries za huko majuu, unaweza ingia huko tu hivi kiolela ujipate umeshikanisha job 2-3, ujilipie fee, usome. Iko sawa. So hakukuwa na noma. Lakini wakurugenzi, wacheni niwaambie, sherehe iliwekwa mbele. Tunguo tunaenda tukireduce tu kila wiki. Leo iko kwa magoti, kesho iko hapa juu, kesho kutwa imeacha kuwa dress ni t-shirt. It's crazy. Like Wakenya Texas munahitaji maombi, sababu sherehe munakimbiza design nyingine. It's like there's no tomorrow. So hiyo time mkurugenzi hakukuwa na mambo hii mtandao ya kijamii, mnajua saa hii. Sijui Facebook nini, no, it was non-existent. Lakini kulikuwa na website fulani Wakenya walikuwa wanaitumia sana wakiwa huko diaspora, just to get in touch with each other. Wakenya wenye wako in different parts of the world. Hii website ilikuwa inaitwa mashada.com. Sijui kama mnakumbuka hiyo kitu. Mashada.com. Now, mashada.com ilikuwa kama wewe ni Mkenya mazee na wengie huko ndani, unaweza cheki Wakenya wengine wenye wako maeria zingine, mjuliane hali. Yani ilikuwa Facebook hiyo design but ya watu wa diaspora. So jamaa akaingia mashada.com, akaanza kuweka zile picha zake nini. Sasa anapiga luku tofauti. Amechange, she is now a different person. Na akaendelea na maisha. Shetani akaingia. Na timing yake mnajua inakuwaga ni maridadi.
baba yake akiwa tu hapa Kenya, hata ana shughuli na mtu nini, yako tu stori zake, akakutana na mjamaa akawambia, nafurahi sana kukuona Mr. Kibagendi, uko namna gani? Niko sawa, okay. Nasikia msichana wako alienda majue. Nice. Waga mna keep in touch. Ni simu once in a while ni nini. Hata na misingi sana. Kwani yuko Mashada? Mashada ni nini tena mtu? Si nini website fulani ya watu wa huko diaspora waga wako ndani. Ukitaka kujulia mtu hali unaingia. Hebu niingie hiyo mashada.com nione kama anaingia mashada.com, anaweka jina ya msichana wake, anapata msichana hata akubadilisha. Unajua at least siku hizi wasichana wanabadilisha majina, anaitwa Eukeria Mokami, lakini pale anajiita yule msupu ako na dimples na eyebrow moja kubwa kuliko ingine. Kuna majina fulani wanajipea Facebook siku hizi. It's crazy. Ameenda ametumia jina zake za serikali hapo mashada.com. So of course budake kumpata kuchukua muda. So mzee anaingia, anakutana kwanza na picha ya kwanza. Haki msichana vile amevaa hana kitu. Na kwa mkono ameshikilia chupa. Nikikuambia hiyo chupa ni ya 40 nitakuwa nimekudanganya. Haki, mbona nikudanganye? Siwezi kuvako. Akajiuliza, my goodness. Huyu msichana nimelea kwa kanisa ndio huyu. Ameshikilia chupa ambayo sio ya uji. Makosa. Akaenda mtaa akaambia, madam, mami, you will not believe it. Msichana wetu ameenda majuu, tunajua ameenda shule ya Kikristo huko, mambo asome kwa bidii. Akiona zile vitu tunaona akipost kwa hii mashada.com. I don't think hata wanajua mashada inamaanisha nini, but mama akavunjika roho mbaya. Akamwambia, afadhali tuchukue loan na kuweka kwa ndege, kimbia mpaka Atlanta, shika huo msichana mkono, muweke kwa ndege mrudi. Very fast, pesa ikatafutwa hapo haraka. Mzee akapiga simu wapi? Kwa ule roommate wa Atlanta. Akamuuliza, mtu yangu, msichana anaendelea aje huko? Roommate hana habari. Msichana alitoka akaenda Texas bila kuambiana. Alikuwa anafikiria it's public knowledge. So akaambia mzee, hata yuko Atlanta? Sio msichana alienda Texas kitambo sana. Alipata kikosi fulani ya Wakenya huko, ndio ameenda kuishi nao. Okay. Sawa. Unaweza kuwa na contact za hao wasichana wenye ameenda kuona huko Kenya? Of course. Kuna mmoja rafiki yake sana, hata I think wanaishi pamoja. Niko na namba yake, wacha nikufanyie nini? Nikurushie. Mzee akamwambia, ina mambo, nitashukuru sana, lakini usimwambie na mtafuta, ni surprise tunampangia. Sababu birthday yake si unajua inakaribia. Taka tumpige bonge la surprise. Nice, hiyo ni poa sana. Ndio hiyo namba ya ule msichana wanaishi pamoja Texas. Please feel free to give her a call anytime. Msichana mzee anakata simu, anapiga hiyo namba ingine amepatiwa. Msichana kule anachukua. Ni aje nini, mimi naitwa fulani na nini msichana wangu. Yes, ana tunakoga naye hapa, lakini sasa yuko ametoka kidogo, ameenda kutafuta haso. But yuko very nice. Now tuko na surprise tunataka kumpigisha ya birthday. So nilikuwa nataka tu kujua kama unaweza nisaidia kuiorganize. Of course, very fast. Tuifanye namna gani? Wewe usipanic. Wacha nikiingia Texas nikuambie. Sawa. Hiyo iko sawa. Mzee anapanda ndege very fast. Anaingia Texas. Haraka faster. Ule msichana roommate anakuja mpaka airport kumlaki, kumchukua. Twende to surprise your daughter because atafurahi, atasikia fiti, atapenda. Mzee anachukuliwa sawa, anapelekwa mpaka kwa hiyo nyumba wasichana wanaishi. Akiwa tu pale mida ya jioni msichana anarudi. Anaingia kwa mlango akisema, wewe nishamaliza kazi, sasa ni kuingia kwa nguo za sherehe, twende tuitandike, kwani iko nini? Kidogo anagundua, haya mzee ndio huyo ameketi hapo kwa sitting room. Daddy, umefika aje hapa? Anaambia, haina mambo, cha muhimu ni ya kwamba nimekupata kabla haujapotea, sababu wewe mahali unaelekea ulikuwa unaenda kupotea. Hizo nguo ulikuwa unataka kuvaa za sherehe ziko karibu.
zivae tu ukitaka, then hizo nguo zingine zote ziweke kwa suitcase nikuonyeshe. Pack kila kitu. Kila kitu. Akawekelea envelope kwa meza. Akamwambia hiyo ni yako. In the meantime, pack nguo please. Msichana anachukua envelope, anafungua, anapata return ticket back to JKIA, Nairobi, Kenya. Pack vitu mami, we are leaving. Believe it or not, alienda akapack vitu zake kwa nini, akatoka na mzee, wakaenda wakacheck in kwa hoteli. Yani mzee hakutaka kumwacha hapo dakika zingine 5. Wakacheck in kwa hoteli, wakakaa mpaka the following day jioni, wakati ndege yao ilikuwa inatoka. Na wakapanda ndege teke mpaka Nairobi, Kenya. Na safari ya msichana ya US ikaishia hapo after less than 1 year. Hata hiyo mambo ya nothing. Hiyo shule ya Kikristo tunatafuta huko, hiyo Ukristo kama hatuwezi ipata USIU, wacha ikae. Kaa hapa Nairobi, because Texas is not for you. Na hivyo ndio mrembo alirudi Nairobi hii. Haya, huyo alirudi sababu ya kujitakia kupenda kwake. The next story, Aki, is just sad. Hiyo guys, watu wanatokanga hapa wanaenda States na visa ya kitalii. I'm here for a short visit. After like 3 weeks, after like 3 months, I go back to Nairobi, Kenya, niendelee na shughuli zangu. But what happens ni, wakishaingia tu kwa border za US, wana destroy kila kitu na wanaishi huko kama illegal immigrants. Hizo miezi zao 3 za nini zinaisha, visa ina expire, wanaendelea na maisha tu, wakijaribu kutafuta namna ya kufanya nini, ya kupata makaratasi. Hiyo ilikuwa ni story ya huyu mjamaa ambaye anaenda kupiga story yake saa hii. Alikata visa yake sawa, akasema anaingia States miezi 5. Bas, after hapo arudi Nairobi. Miezi 5 zikaisha. Visa ika expire. Sasa visa iki expire, kama bado uko within the borders za US of A, ni wewe ujaribu sana. 1, usiingie kwa ngori. 2, kitu isikudanganye uvuke hiyo boda utoke. Hata tu kuingia hapo Mexico kidogo usijaribu. Maintain within the border. Sawa? Hapo sawa. So jamaa kaingia, ashashikanisha hiyo rada yote, hiyo vector yote iko sawa, mpaka ashapata tu kazi. Flip mabagazi kidogo mahali, kidogo ameingia driving school huko, amelearn kuendesha truck, ameshamaliza kuendesha truck pale, ameshapata kazi ya nini? Ya trucking. Anasukuma mzigo left, right and center, as long as mizigo zinasukumwa within the borders of the US of A. Mambo iko swafi kabisa. Anapendwa mpaka na mdosi wake, sababu ni he's a very diligent worker, ni mtu anatambua kazi. Na Wakenya wako hivyo. Wakenya wakitoka pale nje hakuna kucheza na job, ni kuitandika mpaka inatoa moshi. So amepatiwa mzigo yake, amesha load kwa truck. Ameambiwa, hii mtu yangu unaisukuma state inaitwa Detroit. No, Michigan. Pale Michigan kuna city pale inaitwa Detroit. Hii unapeleka Detroit, fikisha mzigo salama. We unajua vile unakachezanga. Kisha nini, we rudi tuendelee na kazi ingine. Kalod mzigo yake sasawa pale kwa lori na akaanza safari yake ya kuelekea wapi? Detroit. Wacheni ni wakumbushe ya kwamba around that time Detroit na Nairobi same. Construction za barabara kila mahali. Super highway hapa, sijui bypass pale, mabarabara zinajengwa. Na kawaida barabara zikijengwa kuna kuga a lot of diversions nini. Na sasa ikiwa any area weni mgeni na ukue hauko rada sana, diversion 1-2 inaweza kuku waste. So jamaa kwa pale amevuta container yake ya trailer, ameenda sawa. Anapata diversions, anatoka akirudi. Diversions ziko kila mahali. At some point akapiga blanda kidogo tu, diversion ikamwest kiasi, akapata amepiga wrong turn mahali, akaendelea. As anaenda ndio anajiuliza, wait a minute, nafaa kukua kwa hii barabara kweli? Na feel ni kama mambo hapa haiendi vizuri.
hata kabla hiyo thought hajamaliza kuifikiria vizuri, huko mbele anaanza kuona nini? Signage. Unajua kama zile signage mnakutanaga nazo kwa nini mkishamaliza county? Thank you for visiting Baringo County. Anakutana nayo ya kufanya nini? Ya ku-exit US of A. Sababu Detroit mahali iko pale juu iko kwa boda ya nini? US na Canada. Now ako kwa highway, huko wanaita freeway, na hii freeway ni dual carriage. Design gani? Kama umejipata unaenda hivi kwa nje ya boda, huwezi kula U-turn urudi, sababu utakuwa unaendesha nini? Wrong side. So hapo design ni nini wangwana? Design ni usimame hapo, uambie afisa wa hapo kwa border patrol ya kwamba umepiga blanda. Nilikuwa nafaa kuwa naenda route fulani, lakini nimejipata hapa sababu ya zile diversion zenyu kule nyuma, na haki si intend kutoka US. Na fani niende route tofauti, sababu hii mzigo nimebeba hapa ni ya Detroit place fulani. Sasa unaona nikishapita hii border nimeingia Canada. Karawa namwambia happens to the most. Yani wewe hata si uko peke yako, tumeshinda tukifanya hii kazi. Na hizo diversion ni kama wajazi mark vizuri ya watu. Pole sana, usijali, I got you, nitakusaidia. So kile nitafanya, nitachukua gari yangu hapa, wewe nifuate. Si nimeona, nimesha ascertain wewe ulikuwa ndani ya US soil, so nifuate tuende tuvuke boda, tuingie Canada, tukule U-turn pale mbele, then we come back and re-enter the US of A. Siyo iko sawa? Sawa, tuende basi. Karawa anaingia gari yake, jamaa anawasha trailer, anafuata Karawa anavuka boda, jamaa anamfuata nyuma, wanaenda pale mbele wanakula U-turn yao safi, jamaa anakula U-turn, anakuja anaingia tena wapi? Ana re-enter US. Lakini tu akienda kupita tulia kidogo sana. Ofisa ameni-explainia ile blanda umepiga pale, nyewe piga U-turn tu urudi, sababu nashuku ni markings hazijawekwa vizuri huko nyuma. Lakini nimeangalia hapa nikaona kumbe ni mandatory niangalie papers zako ukiingia. Na hatukuwa tunataka kufanya hii. It's a lot of nini, but I will make sure in 5 minutes you are done. Na uendelee na safari, sababu hii tunakupotezea wakati bure. So fanya hivi, nipatie tu papers zako ni ziran mbio, uingie tu wewe uendelee. Tunajua hata huko na agenda Canada ni makosa tu imefanyika hapa na pale. Ni vile tu policies, you know, ukiingia hapa tu lazima papers ako nazo. Mulimpea. Afande, unajua kumeenda kukakua. Okay. Wacha tu, unaitwa nani? Okay, leta hii license yako, ni run kila kitu. Inasema visa yako ili expire 6 years ago. Umekuwa hapa illegally mtu yangu. Sasa hapo tutafanya nini? Imagine mtu itakuwa ngumu. Ufanye weka tu park trailer pale, park hapo. Hapo ni safe. Kuna mtu atakungolea tires ama nini, very safe. Come, ingia kwa hii room hapa. Acha tufanye 1-2 tukusaidie, sababu kuna haja uishi hivi. There's no need. Jamaa kaingia kwa ofisi. Mambo ikafanywa hapo haraka. Popsh, kawekwa kwa gari ya serikali. Teke. Karudishwa mpaka kwa ofisi ya immigration huko. Immigration wakaenda wakamhoji nini, wakamuexplainia, wakamwambia sasa, unajua mtu wangu, huwezi ishi tu kwa country ya wenyewe hivyo na hauna papers, it's illegal. Si wewe unajua hivyo? Hapo sawa. Salimia sana President Kibaki ukirudi, mwambie hapa tunapambana tu. KLM very fast mpaka Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Usually ukichukuliwa hapo unaingizangu wa sell straight. Ulikuwa unafanya nini kwa country ya wenyewe bila papers? Lakini at least aliingia tu na kaendelea na shughuli zake. Na hiyo blanda moja ilifanya mtu akapoteza 6 years za maisha yake huko US. Akarudi. Ako na sisi hapa as we speak. Ako tu na sisi hapa. Na ni watiaji wale watu.
Makosa kidogo kama hiyo mjamaa hawezi rudi US tena. Ako kwa system huko mbaya. Huyu si ni yule alien. Wewe rudi. Huko. Yeah. Katika pilka za hustle alijipata tu, yani amechukua the wrong turn. Literally. Anyway, si hivyo ndio inakuanga. Gentlemen and ladies, mkigundua kuna watu wako hapo diaspora na wajui mambo yetu, msikubali. Please, preach our gospel to them. We need them. Kabisa. Sahii niko kwa quest ya kugather kikosi ya diaspora mbaya. Taka nikianza kupiga malaplapu huko, God willing, nikuwe niko na jeshi, au sio? So tell people, each one, reach one. Tupate kikosi safi. Sasa, mekuwa true sana, nyinyi ni wa true na watambua. Adios muchachos. Peace. Hey, haya.